العلامة الحبيب السيد الشريف الداعية إلى الله السيد محمد بن شريف سعيد بن عبد الله بن سعيد البيض لمساوياته تكف إلى بين الفقر وسيدنا الإمام الأستاذ المعظم الفقيه المقدم محمد بن علي إلى آخر النسب الشريف كتابه توبة صلى الله عليه وسلم. من معك من السيدة العالمة السيدة فاطمة بنت السيد العالم العلامة الحبيب أحمد بدوي بن الحبيب العارف بالله الحبيب صالح بن عم جمال الليل ويد مماك أستاذ ويته وشكويته المزاليوة تلقاتسي وشلامه مواقع الثموجة مياتاتو نسيتين موجة هجرية katika usiku wa Ijumaa yani Alhamisi usiku kwa mkia Ijumaa mwezi 19 Jumada al-Ula mfungo 8 mwaka 1361 kwa Hijiria. Bwana huyu amekulia chini ya wazee wake wawili kwa akhlaki iliyokuwa tukufu na tabia nzuri na amehifadhi Qur'ani tukufu na alikuwa akisoma kwa mashehe zake. Jumla ya wajomba zake wote ni mashehe zake, wajomba zake ni mashehe zake, na alikuwa katika nyingi zaidi elimu kwa wajomba zake ni Alhabib Alalim Alazama Alshayd Ali ibn Alhabib Ahmad Badawi ibn Alhabib Saleh bin Ali Jamalillah rahmatullahi alayhi ajmain. Na pia kachukua elimu yake kwa al-alim al-allama al-Sayyid Muhammad bin Adnan al-Ahdali. Huyu ndio katika mashehe zake wakubwa, na mimi binafsi nimemsikia akisema kwamba huyu ni shehe wake wa fatihi. Pia al-Ustad Muhammad kachukua kwa al-alim al-allama al-Sayyid Muhammad bin Hassan ibn al-Habib Ali Badawi Jamalillayl rahimahullah. Pia kachukua amestafidi kama alivyosema mwanawe al-ustadh al-sayyid al-fadhil Saleh al-arif kwamba anasema akhadha wastafada istifadatan kamilatan, alichukua faida iliyokuwa kamili kwa sayyid al-imam al-qutb al-arif billahi al-habib umar ibn al-habib ahmad ibn abi bakr bin sumayyah. Pia kachukua elimu yake kwa al-habib al-da'iya ila Allah al-alim al-allama al-sayyid Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddadi rahimahumullah. Na huyu ndio kama alivyosema mtoto wake huyu namtaja, kama alayhi bil irshadi wa tarbiya baada walidihi, huyu ndio aliosimama kwa kumuongoza na kumwekea malezi yaliyokuwa mazuri baada ya kuondoka Sharif Said babake mlezi, babake mzazi al-habib Ahmad Mashhuri ndio alikuwa amesimama. Al-ustadh hawa ndio walikuwa mashehe zake kwa huku Afrika Mashariki. Na pia ustadh Muhammad kachukua kwa Sheikh Sulemani al-Alawi rahmatullahi alayhi. Na pia ustadh alianza kusomesha katika umri mdogo, na alikuwa akisoma kwa madrasa ya Najahi ilikuwa Kolamu, na akaanza kusomesha hapo akiwa umri wake tahta al-bulugh. 1361 ndio alozaliwa, 1374 anaanza kusomesha, ana umri wa miaka 13 akasomesha hapo kipindi cha miaka 8 mpaka 1342 1382 alikirepa sasa 1361 1374 kaanza kusomesha mpaka 1382 kipindi cha miaka 8 akasomesha katika madrasa kunaja. Baada ya hapo watu wa Mamrui wakamtaka
na waishara babake Sharif Saim akenda zake Bangui, akasomesha katika madrasa ya Nuri al-Islamia. Na katika kipindi cha miaka 25 akasomesha katika madrasa ya Nuri katika kipindi cha miaka 25 wakatoka wanafunzi wengi ambao walikuwa ni maduati na maulama. Wanafunzi walikuwa maduati, walinganiaji wa kisawasawa na maulama wa kisawasawa waliosoma, na katika vitu walikuwa wakisoma kwa wajumba zake katika elimu ya sharia, Qurani, hadithi, tauhidi, fiqhi, usuli, kachukua na elimu nyingine, na zaidi kachukua kwa Sayyid Muhammad Adnani, kachukua at-tajwid wa al-sulook pamoja na tasawuf. Bwana huyu akawa anafanya dawa katika kipindi yeye anasomesha, na huku akiendeleza kusoma na kuchukua elimu, na akafanya dawa kubwa ya ajabu katika Afrika Mashariki. Hii hakuna sehemu yoyote ambayo ile yeye kafika, na sehemu ya karibu ile yeye kafika. Naweza kwa wewe kwa hapa mjini, unaweza kwa kitu cha mtazi kwenda mpaka huko Nungwi kuingia Kumbati, lakini kwa sababu ndani ya Kongo kufika kwenye kazi yako, basi yeye si sehemu ya mbali wala si sehemu ya karibu katika Afrika Mashariki, ile yeye akafika kufanya kazi, na alikuwa akenda kwa bishika na amfusi. Kuna sehemu nyingine akenda kwa miguu, akenda kwa miguu, na mazingira yalikuwa ni magumu, usafiri ulikuwa wa taabu, ilikuwa mpaka mazingira ya ulaji maji haya, akinywa maji ya huko kwa vitu vingine yawe safi, yawe safi, ili mradi watu wamjue wanakunywa maji yale, naye anakunywa maji haya. Sasa hivi wapi, nimekuja mpango wa maji ya chupa, hata ukitoka hapa hivi hakuna maji ya chupa, mtasema siwezi kunywa maji, nimekuchukua wapi, yametoka kwenye mtu wale kwa huyu yeye kakutana na hali kama hiyo. Kama kuna wakati tulikwenda bara kule pande za Kondoa, kuna sehemu kunaitwa Humai, sehemu huko ndio bodaboda zinapanda vilima na kushuka, lakini wakati huo alikuwa kuna bodaboda, yeye kafika huko kunaitwa Humai, na kafika mpaka Kondoa, kafika mpaka huko kwa Sheikh Ramadhani Sungu Masange. Wakati huo usafiri barabara kitimtim njiani, lakini alikwenda kwa trekta. Shehe gani anaweza kupanda kwa mwendo trekta? Kuna shehe anaweza kupanda kwa mwendo trekta? Shehe sasa hivi apande kwa ufupi, apande Pajero, apande Land Cruiser, na watu wake nyuma kwa namuongoza akishuka, shikio vya kugaki, shikio vya kugaki. Yeye hakuwa hivi bwanangu. Huyu bwana alikuwa akipigania na wala akimfuata kwenye safari, basi akiwapa kazi njiani. Sehemu nyingine akimsimamisha kuzungumza. Sio kama mambo ya wafanya wenzetu wa tabliki, hata kama umeingia leo kwenye tabliki ndio simama sema tu wewe. Sema tu Allah akasema, Allah akasema. Akimsimamisha mtu ambaye anajua huyo na maarifa, anaweza kuzungumza na elimu. Na kila anayefuatana naye katika msafara basi akifaidi. Na bwana huyu akisimama pale kuzungumza au akikaa kusomesha, utalisikia mbali hujawahi kulisikia kwani. Hata kama utamfuata mara 10 katika siku, kila sehemu atakwenda kuzungumza utalisikia kipya. Huyu bwana alipokuwa na elimu nyingi, na alikuwa hodari sana katika kusomesha. Akisomesha fani moja utasema tu huyu hodari kweli kwenye fani hii. Ukija kumsikia fani nyingine unasema kumbe hii ni hodari zaidi. Huyu alikuwa hodari sana kwa taarifa. Hata alimsaidia al-alim al-allama al-hakim Khalid Junaidi katika baada ya vitabu vyake vya taarifa, alimsaidia sana Ustaz Muhammad. Bwana huyu alikuwa sina mpaka ukumbuke. Ikifika mwezi wa Ramadhani nimesema kwa kila kauli. Siku mbili tu anakaa kwa Tema Burui. Mwezi mzima wa Ramadhani siku mbili ndio anakaa kwa. Zote hizo anazunguka leo hapa kesho. Leo hapa na hiyo hapa sehemu zitakuwa chungu mzima, sio kama anaenda pale fulani labda ndio saa asiri na saa za dhuhuri. Kila wakati. Kila wakati kuna wakati nilikuja kumpita Tanga, mimi nipo pale karibu na Ramadhani. Alifika ikawa kuna darasa pale adhuhuri masjidi msikiti mara 15 msikiti Zuhra. Msikiti Zuhra sote sio sawa. Ili gani? Me masjidi Muzefa. Alisomesha darasa pale saa 6 mpaka adhuhuri. Wakasaliwa pale. Tutatoka naye akenda zake Bunda. Kwa Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhan rahmatullahi alayhi. Akasomesha darasa jalaleni baada ya dhuhuri. Akatoka pale
akenda zake Mawa. Huko Mawa mimi nikatoroka, sikwenda. Mimi nikajaza kusema kuna lasini atakuja tamta Shamsia tu Shamsia kwa Sheikh Muhammad Ali na safari za tege hapa. Akenda huko Shamsul Mawa. Baada ya lasini akaja tamta kwa madrasa ya Shamsia. Akasomesha jalaleni mpaka karibu na magharibi. Baada magharibi kufutari, karibu na watu kutoka usali sala Isha, akatoa mawaidha Masjid Shabab barabara 9, msikiti wa vijana. Baada ya sala ya tarawih akina tawakali akazungumza. Barina mimi ni siku moja hili. Yuko shekhe ambao unakuta anafanya kazi kama hizi. Na kama yuko basi inawezekana, lakini kazi yake bwana huyu ni kazi yake kubwa. Alipotoka hapa kwenda zake Morogoro, kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam, mara anakwenda msikiti Dinisa, mara Kitumbini, mara wapi mpaka usiku. Akija hapa mwezi 25, 26, 27. Adhuhuri tunakuwa naye, lasiri tunakuwa naye, maadama baada magharibi kuna msikiti mwingine anatakiwa, baada ya isha msikiti mwingine, ikifika 3 au 4 kwenye TV. Namna hii siku tatu zote utakuta kwenye harakati. Na pamoja na mambo yake haya, akiheshimu sana ziara. Akienda sana maziarani, akiwaheshimu mabwana, akiwaita heshima, akiweka taadhima hali ya juu, na akichunga sana tarika ya Al-Warid. Akisimamia na akipigana nayo na anahakikisha akitokea yote kwa maana tarika hii basi yuko mbele. Akipambana naye. Huyu alikuwa ndio ngome kubwa katika hii Sharqi Afrika. Ilikuwa ni ngome kubwa bwana huyu, mkubwa Abraham. Kafanya kazi kubwa. Huyu katika safari zake amekwenda mamlaka ya Arabia Hijaz huko, kakutana na mashehe akachukua, akaenda katika Imarati, amekuja huku Masri, amekwenda Hindi, amekwenda na Sindi, amekwenda na miji mingine, na kila kukutana na maulama amechukua kutoka kwao. Bwana huyo kafanya kazi kubwa katika usomeshaji wake, ndio maajabu makubwa. Utamkuta kaka yake kwenye Estendeza ile chini anasomesha wanafunzi kama 4 au 5, siku ambayo kumepamba moto, wanafunzi wako wengi wanataka kusomeshwa na kazi imekuwa nyingi, basi utamkuta kaka kuna wanafunzi wamezoa kwenye mezaje pale. Walimu ni watatu, yeye na ndugu yake Al-Allama Said Ahmad Mshab Saidi Al-Bendi na Al-Allama Ustaz Ahmad Umar Mbarak. Hawa ndio walikuwa walimu wakisomesha Ghanna. Hii Ghanna Ustaz Muhammad alifungua mwaka 1408. Ilikuwa chini ya ufunguzi wa Hadi Ahmad Mashuhuri bin Tawakkal. Alifungua hii Ghanna. Basi usomeshaji wake ulikuwa ni huo, kwa kukaa chini wanafunzi safu moja, mbili, tatu, basi wanafunzi wadogo wadogo nyuma, wale wakubwa wako mbele na safu kama hivi. Hawa walikuwa fasi misali Hamis Rami na mbele kwa kushuka chini, mpaka mtoto anaanza alifu, yeye anamsomesha mtoto. Anaanza mashaka mwingine hana nafasi kusomesha mtoto alifu, hana nafasi ya kusomesha mtu kitabu cha risala kijana kinyume na huwa. Huyu mwanafunzi hapo kitabu kutoka, akifika kwanza atakuwa utaanza mwanzo kwa mtakubaliana. Kama ni kwa shekhe huko, tutapita kwenye masomo na tabu. Kama amekuwa kuna uzoefu ndefu, kwa sababu tena na mambo ambayo tutajua kwa mimi ndio alikuwa sijui. Huko ndio alikuwa msimamo wake alistadi Muhammad Abdi. Huyu bwana katika kusomesha kwake, basi wanafunzi kama hao anasomesha wanafunzi wengine, anasomesha Qur'ani, mwingine anasomesha Kiarabu, mwingine jiografia, mwingine anasomesha lugha. Hawa wako mbele yake na huko anashika kalamu na ana kitabu anaandika lugha au nini, kuna kitu siku zote yeye anaandika tu. Siku zote yeye kila wakati bwana huyu ana mfano mkubwa. Hili anasomesha na huko anaandika. Sasa kwa maana anaweza kumsikia mtu kwenye meza ya pili kwa au ya tatu katika hawa walimu waliotaja anakosea masomo. Anagonga kalamu yake. Msikilize wewe Ahmadi huyo. Anaendelea. Huko nawasikiliza huko mbele. Sasa wewe tizama hii, ni akili gani na masikio gani mtu mmoja huyu anaweza kuwasikiliza huko mbele yake watu wanne au watano, na huko anaandika na anasikia wengine wanakosea huko. Jaribu wewe kusomesha tu hili kwa mwezi. Hata kama ni mwalimu wa shule. Wawili wawe nasoma wasikilize, watu wawili wawe nasoma, wewe si mwalimu hodari. Wasikilize walimu wanafunzi wawili, mmoja anasoma jiografia, mmoja historia, au mmoja anasoma sayansi, mmoja anasoma hisabu, alafu anafanya hivyo wewe unasikiliza. Alafu wewe jishughulishe kama unaweza kuandika. Nasema siwezi hapa. Utapendwa na mengi tu hapo. Basi hii kazi ya kujifanya kwa nguvu. Huyu bwana kazi zake ni kubwa sana. Wanafunzi wake ni wengi. Hao wanafunzi waliotoka katika kipindi cha miaka 25 waliosomesha madrasa ya Nuri,
wametoka wanafunzi ambao wameweza kufungua madrasa ndani ya Sheikh Afrika karibu zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Watu walosilimu mkononi mwake mbele yake. Mtoto wake huyu Hussein al-Ustadi Said Arif, Said Salih Arif alimuuliza, watu wangapi wamesilimu mbele yenu? Ndani kwako wewe. Akasema ni kwa kihesabu wakafika mpaka 1500. Nikaona napoteza wakati mimi, ndio nitakuwa naanza kuhesabu tu. Ni kwamba wangapi niendelee na hesabu? Sasa nilikuwa napoteza wakati. Na nilikuwa naweza kupoteza wakati kweli kwa mujibu wa kazi zake. Huyu bwana alikuwa na mfano mkubwa kwa nini nyuma kama wahid wa hadhara mahabai. Utakapomuona hakai bure. Anajishughulisha kila wakati. Kama sasa mwanamke katulia hivi basi yeye anashughulika. Hiyo na tasbih. Ili maana kwa bibi mwenye elimu zake, imba ana mambo chungu mzima. Hana maneno ya upuzi. Visa vyake vya kuchekesha lakini vina mazingatio. Mnakaa kwa kula naye hivi bwana anakuwa visa kwa vya kuchekesha lakini vina mazingatio. Bwana huyu kapata na mitihani. Yote haya usione labda alikuja tu kwa sababu akapata na mitihani kwa kweli. Na alikuwa na maadui wa nje na ndani. Na kuna watu wasababu kufikia kufurahi baada ya kufa kwake bwana huyu. Kuna watu walifurahi kabisa wasema sasa basi alao tutakumua hiyo. Namna alivyokuwa akasimama kidete kuisimamia tarika alawia na kuisimamia haya madhhabu ya sunna wa jamaa. Au mawahabi wa hapo kabisa kuna mtu shamuona mimi masikoni hasa. Anatabasamu masikoni tu bodada anaelewa tena bwana ndani yeye na mtu anatabasamu. Mimi natabasamu kwa tuna huzuni. Sura yake anatabasamu. Kwa hivyo huyu bwana Al-Ustadh Muhammad kafanya kazi kubwa na kakutana na wengi na katika kazi zake katunga vitabu. Katunga sherehe ya Sintu Durrani, katunga tarehe ya Sawahil, katunga bibi Rashafatu Nahlani katika fi ulumi al-Qur'ani. Ana vitabu vyake, ana diwani ya mashairi bwana huyu. Na katika jambo ambalo nadira kulipata, ingawa nimetokea sana katika hawa Ahli Beti, lakini hawa waliokuwa karibu hapo, mtu akasomesha watoto wake wote na wakaelekea. Huyu bwana kaweka mfano mzuri sana kuonesha kwamba yeye kwa vile akatumika kinilahi na basi na Mwenyezi Mungu, kajalia nyumbani kwake watoto wake wote walikuwa ni wazuri, wametoka na elimu na wanafanya kazi, wanasomesha na wanafanya da'wa kama alivyokuwa akifanya yeye, ingawa hawakumfikiria. Lakini hii ndiyo kuonesha juhudi yake bwana huyu, akisomesha kwa kibillahi na watu wengi wamefaidika kwake katika da'wa, katika darasa zake. Klipu zake zinatoka za maajabu maajabu kisiza mungu yake. Na agadabu katika kusomesha kwake lazima afurahishe. Hawezi kusomesha darasa, lazima mtafurahi mtacheka. Huu ndio ubingwa alikuwa nao bwana mkubwa huyu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Na huyu bwana alikuja akapatwa na ajali, akauguzwa, akapata ujambo, kisha tena tukawahi kwenda kumtizama alhamdulillah. Na akithamini sana watu, au yeyote atakayekuwa, yoyote anayemwendea, basi yeye anamthamini na kumtangazia fasa fulani kaja huyu kumtizama pato kwa kwao, analithamini sana hilo lilikuwa kwake. Na akiwasaidia walimu waliokuwa vijijini na sehemu mbalimbali, wale walimu waliokuwa mitaani huko wakimsikia Ustadh Muhammad anafanya ziara kule kule, anasema hiyo walimu inakuja, akenda kitia mkono kwani akiwapa kusaidia, anajua kwamba hali ngumu akiwasaidia. Hii ndio ilikuwa kazi yake Ustadh Muhammad, akitoa mali, akitoa elimu bila ya kujali. Na katika dawa zake sio akienda kwa matajiri kupiga magoti kwamba sasa nataka kufanya dawa na kwenda pahala fulani mimi nitatosha kiasi kadhaa, la la la, hakuwa mtu mkubwa. Bali nilifika wakati mmoja nilipokuwa huko mabara, alikwenda kisha wale watu wa mji maskini kwa hiari zao wakapiga mchango, wakamrejea wakamwambia habibu, muona hivi ambia nani aliwaongoza mabaya. Walijuta, akasema kama mtafanya hivi mimi basi kuja sehemu hii siji tena mimi huko. Mimi tusema unichangie bwana. Sikusema mimi na shida kunichangia kazi yangu. Hii nafanya mimi kazi yangu kwa nafsi yangu mwenye na uwezo wangu. Nimekwama mimi na hiari yangu na nafsi yangu. Alikasirika lakini sasa hivi wapi? Sasa hivi ndio anataka kujadiliwa sasa hivi kwa sababu kifika atakushauri kwenda kutembeza kofia au mtanikeni msaada. Eh? Sikuondoka sababu tafanya ndefu na tafanya na wengine na wengine.
دابا شيخ سيف بلا تسمو وليد، قلت انا مريض وانا تصريكا وليد تسمو وليد. Mais vous savez, vous n'avez pas de vie. Vous n'avez pas de vie. Par la flamme, il suffit que la Bible ne soit pas de vie. Parce que vous n'avez pas de vie. Si vous n'avez pas de vie, vous n'avez pas de vie. Mais vous n'avez pas de vie. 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 Nambeli, kwa hivyo, katika dawa ni kazi kubwa alikuwa amefanya huyu bwana, na imeleta athari kubwa. Imeleta athari kubwa, katoa watu wengi, ikiwa wamefika mpaka watu 3000 wanaosilimu. Baada ya hapo, na maana sababu ya mikali, na maana walisilimu na wengine. Kwa hivyo, hii ndiyo kazi ya bwana huyu. Na haya sisi tukisimama sehemu kama hizi, zikija siku zao watu kama hawa, tunasema ili na sisi tufuate. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra lil-mu'minin. Na wote hao sisi tunakusimulia, tunakusimulia wewe kutokana na habari za mitume hao, yale ambayo yataweza kuthibitisha moyo wako uwe na thabati, uwe na subra. Haya yatakuwa yamekupata hayo, ujue huko nyuma na wao hao mitume ndio wapate kama hayo. Na pia imekujia katika sura hii al-haq, ilmu ambayo ya kuweza kujua namna gani mimi nitaweza kufika katika kumtambua Mwenyezi Mungu na kuwa na haki. Wa mawaidha tuna mawaidha wa dhikra lilmu'minin, na ukumbusho kwa waumini. Waumini wakisikia mambo kama hayo, kumbe kazi ngumu ya kusomesha, kumbe kazi ya kupia dawa ni ngumu, watatarudi nyuma. Kama walikuwa na tafsiri wapungufu, watu wataelekea kwa Mungu. Walikuwa na makosa, watarudi, watatubia kwa Mungu. Haya ndio mafasilia bihauli, kutaja tarehe zao kwa mao kwa zungumza, sio kama tutaje tu kwa sisi wa na sisi tuathirike na ndani. Mwana aliweza kufanya kazi toka kutoka kwake, akafanya kazi huko mpaka mtu mzima, mpaka alipofika mwaka 1434 ndio alipokufa bwana huyu, siku ya tarehe 23 mfungo 5 siku ya Jumapili baada ya dhuhuri. Mpaka leo hii ni hauli ya 9 tunafanyia mwakani, tukiwa hai na mzima itakuwa ni mwaka wa 10. Tuna kama kwa mwaka juzi bwana tulikuwa tunaye hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu yake aitwe Nuru, ikiwa kaifani Qur'ani na shaka, basi ndio katika kundi la ambao bila farisi bila mfano Qur'ani sio kiama tawwa iqra warqa, soma na upande faida mazinga taka ila akhir ayati anta taqrahu kama qala sallallahu alayhi wasallam. Tambua soma na upande, kila aya ukisoma unapanda daraja pale. Aya yako ulipomaliza mwisho daraja yako itakuwa ukimaliza msafu mzima, oho, ndio daraja ya juu kabisa huko. Mwenyezi Mungu atumfeshe naye yeye na wazee wake na mashehe zake na wote ambao walikuwa wa amechukua kutoka kwao, na sisi Mwenyezi Mungu atunaunishe mioyo yetu. Haya mambo haya hapatikani mpaka sisi tusafishe mioyo yetu. Mioyo yetu zimeharibika, lazima kubali mioyo yetu safi. Chafu zimejaa mafuta, zimejaa kutu, zimejaa mabuibui, zimejaa kila moja, kila inataka zimotoa mioyo yetu. Tusaje kutupa sipo kwa sabuni, tunajionyesha kama tunang'ara, lakini mioyo yetu chafu. Kwa hivyo hatuwezi kupata masafi ya kiingizo kwenye sehemu chafu. Ile ile sehemu chafu kwanza inadhifishwe, tuzisafishe hizi mioyo zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusafishe mioyo zetu. Na katika unadhifisha mioyo ni kuleta istighfari kwa wingi, kurudi kwa Mungu sana, kumsalia Mtume za sana kwa wingi, na kuelekea kwa Mungu kwa unataka kweli kuelekea kwa Mungu. Mwenyezi Mungu atuondoshee janga la korona tu kwa lazima. Sisi na pote ulimwengu tumeweza kuondoshwa. Kuna nchi moja sijui Norway wamesherekea kwamba hakuna tena korona kwao. Sehemu zote sasa ni kwa free, mikusanyiko iko huru, shughuli zote ziko huru. Basi mazungumzo ya leo ni bomu mzima ile kwa kwetu. Hakuna tena chanjo hizi. Ni chanjo kwa sasa hivi kama kupata na kigugumizi. Nipige au sipige? Nipige au sipige? Mimi sijapiga wala sipige, labda ipate safari. Msiba wangu. Kama unasema rais labda na kiaje yake. Sipige chote hata kitela macho hizo. Sipige bwana mpaka labda nipate safari. Basi mwenzi kwa kuondoshia janga hili. Akuondoshie hasa kusafiri mpaka kwa dola 80 uondoka chetu. Ushapiga chanjo. Ndio kwa mradi sasa jamani. Sasa Mwenyezi Mungu aliondoshe hili janga. Na katika safari sasa tumeongezeka na hiyo. Tukija kuongezeka na mengine tukikaa hivi kama tumombe Mungu.
lazima tumuombe Mungu katika mambo Mwenyezi Mungu anayosabana watu kumuomba Mungu mchana na usiku kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mchana kwa usiku ukimuomba Mwenyezi Mungu atakuongoza badala na atakuletea riziki kwa wingi. Mchana kwa usiku sio wakati maalum kwa kusikia saa ijayo kwa saa fulani atakayetengenewa, hapana. Mchana na usiku ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zetu zote kwa kumuomba Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Basi Mwenyezi Mungu atuoneshe mbele. Atupe Mwenyezi Mungu husnul khatima, atuoneshe mitihani, atuoneshe magonjwa. Wengine wanataka kwenye operation, umekusia Mwenyezi Mungu ajalie operation zipite kwa salama. Na Waislamu wote walio majumbani, walio hospitali kwa kwa Mwenyezi Mungu ameshifa, awape na afya, na siha, na sisi sote atutengenezee haja zetu. Bado kwa na chiki Mwenyezi Mungu atuongezee dhiki. Bado kwa na madeni Mwenyezi Mungu atuoneshe madeni. Bado kwa na mitihani Mwenyezi Mungu atuoneshe mitihani. Alokuwa hana kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya khairi. Alokuwa hana mke Mungu ampe mke mwenye khairi. Alokuwa hana mume atakayesikia haya Mungu ampe mume mwenye khairi. Anataka kuongeza na khairi yake amombe Mungu atakupa ishara kwa pili wa tatu na nne. Anataka sema mbona asemi kuongeza na Mungu kwa sababu zote anataka kuongeza na kuongeza. Kwa tuna mbali sababu unahimiza kuongeza na himiza kuongeza na. Tunaweza sasa tazama juu. Tafsiru fanni mubahi ni kuluma vya mapema kwanza ni sisi kama mtu anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuhitimisha kwa yema. Atakubali kisomo chetu hichi kifikie thawabu mkubwa huyu na marehemu marhumu ambaye alizaliwa katika huko afikie thawabu hiyo hiyo kumfuria dhambi zao kupitia rehema kujishwa rehema kwa mababu yao na kumwadhi kuna mwisho kwa mababu yao na sisi mzungu kwa kwetu Mwenyezi Mungu atuchukue kwa imani na Uislamu na tuko na mwisho mema. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعفو منكم.